Unajua kuna watu wanafikiria wokovu ni kwa faida ya Mungu. Mungu ana faida kwa wokovu wako. Hakuna kitu unamwongezea. Sema amina. Bwana asifiwe. Yaani haimaanishi wewe ukiwa umeokoka sana ama ukimpa Yesu maisha yako kuna kitu Mungu anafaidika. No. Lakini Mungu kwa sababu alitaka kuonyesha upendo wake kwetu akamtoa mwanae, maana alijua tunaishi kwa shida. Sema amina. Tunaishi kwa vifungo, tunaishi kwa mateso, tunateswa na wachawi na waganga, tunaumizwa na laana za kijamii. Hakuna mali tunaweza tukatoboa. Hata ukiwa tajiri bado kuna laana zinakufuata, kwa hivyo hata utajiri haukupi amani. Na kwa sababu Mungu alitumba, kwa sababu alitupenda, hata kama wakati Adam alipofanya makosa, laana ikatamkwa na shida ikaingia duniani, Mungu wetu ni mwenye upendo mwingi na mwenye rehema nyingi sana. Sema amina. Hata kama kuna ukali, hata kama kuna hasira, maana watu hawajui kama Mungu anakuwa na hasira. Biblia inasema kwamba ni mwepesi wa hasira na inakuwa na inasema pia ni mwepesi wa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo bado Mungu akafanya mpango tu ili tupate wokovu. Siku moja nilipokuwa nikifundisha kwenye radio nikasema neno wokovu lina maana yake. Unaposema nimeokoka kuna maana ya kuokoka. Ndio maana lazima ukisema nimeokoka lazima kuwe na tofauti katika maisha yako. Na maana ukisema nimeokoka na kuna tofauti ina maana haujapata wokovu bado. Wewe sema nimeokoka na bado uko kwenye kifungo. Maana wokovu ni ku escape, ni kutoka kwenye matatizo, ni kutoka kwenye kifungo, alafu baadaye Mungu anakuandalia uzima wa milele. Sema amina. Ndio maana wale watu ambao wanacheza na wokovu hawezi kusaidi kwenye maisha yao. Watu ambao wamejua Mungu na bado wafanye vile Mungu anataka, bado vifungo vitawatesa, bado magonjwa yatawafuata, bado laana zitawakula, kwa sababu hao watu wajaamua kumfuata Yesu apate wokovu. Sema amina. Siku moja nilipokuwa nikihubiri mahali fulani, nikahubiri kuhusu Yesu. Tumoja kaniambia pastor, mimi hata ungekuja wachungaji wangapi duniani mnahubirie siwezi okoka. Nikamwambia potelea mbali na ujinga wako. Unafikiri ukiokoka unamuongezea Mungu kikombe cha chai? Mungu alileta wokovu kwa faida yako. Wewe ukitaka kukaa kwa gereza, kaa kwa gereza lako. Lakini ukitaka kuchomoka huko umfuate Yesu. Sema amina. Bwana asifiwe. Yaani wokovu ni sawa na mtu amewekwa gerezani, anapata shida, anaumizwa. Alafu kakatokea mtu mmoja anakuja kumlipia fedha mingi zile ambazo alitakiwa alipe achiliwe. Kwa sababu kwenye wokovu kuna kuwa na mambo nani, kwa jela kuna kuwa na mambo mawili. Unaweza ukapigwa faini ya milioni 10 ama jela miaka 20. Si ni kweli? Sema amina. Sasa ukikosa watu wa kutolea fedha lazima wako ndani. Kwa hivyo ni mtu analete fedha, anajisacrifice, anajitoa sadaka kwa ajili yako. Sasa ukikataa kubaki ndani, si ubaki ukufie huko, kwani unamsaidia nani? Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wokovu ni mpango wa Mungu ambao alifanya kwa sababu alitupenda sisi. Sema ninapendwa. Sema amina. Tuanze na kile kitabu cha John chapter 3 verse 16. Kuna mambo nataka nikufundishe yatakusaidia kwenye maisha yako ya wokovu. Sema amina. Suseme amen. Nataka unisome Pastor Joshua. Tasoma kama ilivyoandikwa. Yohana 3:16. Anasemaje? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Sikiliza, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, yani alipenda dunia yote, hakubagua. Akapenda ulimwengu mzima. Tunapozungumzia kuhusu ulimwengu, hatuzungumzii ardhi wala miti iliyoko ndani yake. Tunazungumzia watu ambao wameumbwa kwa mfano wa Mungu. Sema amina. Amen. Amen yako ina afya. Amina. Hata akamtoa mwanae wa pekee. Anasema akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwamini asipotee. Ili kila amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bali awe na uzima wa milele. Sema amina. Kwa sababu mwanadamu alipoteza uzima pale Eden. Wakati Adam alipokula lile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hapo ndipo uwepo wa Mungu ulipomondokea. Ndio maana unaona hata wakati ambapo amemaliza kula lile tunda, alianza kujiona yuko uchi, akakimbia. Maana yake uwepo wa Mungu ulimondokea. Mungu anapomuita kule bustanini anamuuliza Adam, "Uko wapi?" na anasema, "Mimi niko uchi." Kasome kitabu cha Mwanzo chapter 3 from verse 1 mpaka 19. Utaona yale mambo yaliyotendeka pale Eden. Na Biblia inasema kwamba wakati ambapo Adamu ameshakula ile tunda, Mungu anakuja kumtafuta. Maana kawaida ya Mungu alikuwa anamtembeleaga Adamu, wanapiga story. Hasa wakati Adamu, Mungu anapokuja kwa Adamu, nakuta Adamu hayupo.
Anapomuita nasikia tu sauti ikitika huko kwa kichaka huko. Anamwambia Bwana niko hapa lakini niko uchi. Anamuuliza nani amekwambia uko uchi? Umekula ile tunda ambalo nilikwambia usile. Na unajua kile kilifanya Adamu awe uchi si mavazi alikuwa amevaa ya kawaida. Ndio akawa uchi baada ya kutenda dhambi. Lakini uwepo wa Mungu ulikuwa umemfunika. Sema amina. Wakati wote lazima ujue dhambi na Mungu ni adui. Mungu ni mtakatifu. Na imewapasa wale ambao wanafuata njia zake wawe takatifu kama yeye. Sema amen. Biblia inasema kwamba baada ya Mungu Adam kula ile tunda, Mungu alitamka laana. Akamwambia sasa utakufa na utakula kwa jasho lako. Ardhi itakuzalia michongoma na miiba. Yani alimwambia kabisa kwamba hata ardhi unayokanyaga tayari imelaaniwa kwa ajili yako. Hakuna kitu utakipata kirahisi. Lazima kiwe na jasho. Lazima utaumia. Bwana asifiwe. Imagine kuna watu watawako hapo wanatafuta, wanafanya kazi kwa muda mrefu, wanafanya kazi kubwa lakini hakuna faida maana tayari kila kitu kililaaniwa. Sema amina. Bwana ape sifa. Lakini Mungu kwa sababu aliumba mtu kwa sababu ya upendo wake na kwa sababu alimuumba kwa mfano wake, mwanadamu ni kiumbe halisi ambacho kinafanana na Mungu. Ni kitu ambacho kiliumba tofauti na vitu vingine. Maana vitu vingine Mungu alitamka vikafanyika. Akasema viwepo vikatokea. Lakini ilipofika wakati wa kumumba mwanadamu, alifanya baraza. Akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, waende watawale, waende wamiliki. Hasa wakati Adam alipofanya makosa, tulianza kumilikiwa na mapepo. Sema amina. Magonjwa yakaingia, mateso yakaingia. Ndio unaona mpaka siku ya leo hakuna amani katika ulimwengu. Hata uwe na pesa kiasi gani, kama una Kristo hakuna faida uko nayo, hakuna amani uko nayo. Tuna watu wengi wana fedha zao, wana magari, wana majumba, lakini wanaishi kwa shida, wanaishi kwa kilio, wanaishi kwa uchungu. Ikifika asubuhi wanasema afadhali ingekuwa jioni, ikifika jioni wanasema afadhali ingekuwa ni asubuhi. Maana kwao hakuna amani kwa sababu tayari wamezaliwa chini ya laana. Biblia inasema kwamba kwa sababu ya mtu mmoja kutenda dhambi, watu wote duniani wamelaaniwa. Watu wote duniani wanakufa. Lakini Mungu kwa sababu alitupenda akafanya plan B. Hebu sema plan B. Sema plan B. Sema amina. Akamtoa mwanae. Si kwamba ukiokoka Mungu anafa, hakuna kitu Mungu anapata hasara. Hata mkikufa wanadamu wote mfutike juu ya uso wa nchi. Hata mlaaniwe wote. Hata kila kitu kiharibike, Mungu hana hasara, atabaki kuwa Mungu. Ndio maana huwa naambiaga Wakristo wengi, hata wakati unapoomba jambo lolote alafu Mungu akikosa kujibu, usianze kumwambia Mungu usiponijibu nitarudi kwa inange, usiponijibu nitarudi kwenda kwa baa, usiponijibu baba nitarudi kwenye biashara yangu ya kuuza chamnga. Wezi ukafanya umaneno kama hayo, maneno ya mtu mjinga asiyechelewa. Maana hata kama Mungu hajajibu, haimaanishi Mungu anaitwa Mungu kwa sababu ya kujibu maombi yako. Mungu anaitwa Mungu siku zote. Ajibu maombi, asipojibu atabaki kuwa Mungu. Kwa hivyo unastahili tu kunyenyekea mbele zake. Sema amina. Mambe mwenzako alo. Kuna watu wanamna hiyo, wanamhesabia Mungu, nimekuwa nikitoa fungu la 10, nimekutoka nitoa sadaka shukrani, nimekuwa nikitoa sadaka, lakini angalia vitu hivi, wacha nikupe siri. Mungu afanye kitu kwako kwa sababu natoa fungu la 10. Kuna watu ambao watoi fungu la 10 na ni mabilionea. Sema amina. Kuna watu watoi fungu la 10 lakini ni matajiri wa kutupwa. Sema amina. Wana hela, ukienda China, watu hawajui hata Mungu anaitwa nani. Hata ukimueleza habari za Mungu wako anakushangaa. Lakini ndio wameendelea kuliko vitu vya watu wote duniani. Ndio kuna mabarabara ya ajabu, ndio kuna mafanikio ya kushangaza. Sema amina. Bwana asifiwe. Amen yako iko chini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu afanye kitu kwa sababu ya wewe kuna kitu umefanya kwake. No, ni kwa neema tu. Mwambie mwenzako ni kwa neema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu aliachilia neema ili watu wamjue, ili watu wakisha mjua wapate wokovu. Maana yake wokovu ni kuescape kutoka kwa matatizo yaliyo duniani. Hii dunia inaga amani. Hakuna mali kuna peace. Hata ndoa nyingi unazoziona duniani sasa hivi 98% hazina amani. Hata inawezekana hata umekaa hapa kwa hakuna amani. Sema amina. Kwa sababu inategemea na vile pia wewe ulipo, vile ulipokea salvation yako, vile ambavyo ulimwamini Mungu wako. Sema amen. Kwa sababu ahadi za Mungu ni amina na ni kweli. Kama alisema atakutoa katika vifungo, maana anasema nimepakwa mafuta. Kitabu kile cha Isaia 61 anasema roho ya Bwana yuko juu yangu, maana amenitia mafuta kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, mateka uhuru wao. Sema amina.
Bwana Yesu asifiwe. Vipofu waone tena. Wa maskini wapate kwa matajiri. Wagonjwa wapone. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wokovu haumpi Mungu faida. Wokovu ni kwa faida ya mtu binafsi. Unapotembea katika njia za Mungu nzuri, ukatii njia za Mungu, haileti faida kwa Mungu, inaleta faida kwenye maisha yako. Maana kwa kutii Mungu kunakupa afya, kwa kutii Mungu kunaongeza wingu wa siku, kwa kutii Mungu kunaachilia baraka juu ya maisha yako, kwa kutii Mungu kunakupa amani, kwa kutii Mungu umeandaliwa uzima wa milele. Suseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi tuna Ukristo wa ajabu. Ukristo ambao ni wa ajabu, Ukristo fake. Ndio maana kitabu cha Matthew 24:24 nasema kutatokea manabii fake na Wakristo fake. Wanaojiita Makristo na si Wakristo. Wako kanisani, wananena kwa lugha, wanafanya miujiza, lakini si Wakristo kweli. Sema amina. Lakini kuna Wakristo ambao ni kweli, wameibeba ndani yao. Ingawa hawa sio wengi sana, lakini ambao wako kwenye njia pana ni wengi ajabu. That's why kitabu cha Luke chapter 13 verse 24 inasema kwamba njia inayokwenda mbinguni nyembamba na wengi watajitahidi kuingia wasiweze. Kwa hivyo jitahidini kuingia katika huo mlango ambao ni mwembamba. Ukitaka kwenda mbinguni lazima ulandwe. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wokovu haumpi Mungu faida. Kitabu cha Ayubu chapter 22. Kitabu cha Ayubu 22. Kuonyesha kitu kizuri hapa. Suseme amen ya Yesu. Amen yenye afya. Verse 3, soma tusikie. Ayubu 22 mstari wa 3. Anasema nini? Je, mwenyesi upata furaha katika wewe kuwa mwenye haki? Au nche nivaita kwake kwamba wafanya njia zako kuwa timilifu? Sikiliza, jamaa anamuuliza Ayubu kwamba unafikiria kwa haki yako ndio Mungu anapata furaha, ama kwa sababu ya njia zako kuwa zimekamilika ndio Mungu anapata faida? Hakuna faida inayopatikana kwa Mungu sababu ya uzuri wa ya maisha yako kwa kutembea katika njia za Mungu. Hakuna Mungu faida anapata ama anapata furaha ama faida kwa sababu ya kutembea katika njia zake. No. Faida ni za kwako. Yaani Mungu ameonyesha upendo wake kwako. Sema amina. Mwambie ni yako, unajua vile Mungu anakupenda kweli? Nataka nisikie sauti. Bwana asifiwe. Akamtoa mwanae akafanyika sadaka, mwana wa pekee ambaye ni Kristo Yesu, akamwaga damu yake ili tukimwamini usihukumiwe lakini upate uzima milele. Sema amina. Yani kabla hujaenda katika uzima milele, anakutoa kwenye vifungo. Unaposikia pastor anakuwa mkali, anakuambia usifanye jambo fulani, haimpi faida faida pastor wako, wala haimpi Mungu faida. Faida ni yako. Kile kinanifanya nisimame hapa nikuhubirie ni kwa faida zako. Yaani mimi ni mtumishi wa Mungu kwa ajili yako. Sema amina. Yaani Mungu amegaramika mpaka ameita watumishi. Wengine amewaachisha kazi zao za mabilioni, wamekuja kumtumikia Mungu. Wengine ambao walikuwa ni watu ambao ni wakubwa sana wenye cheo, lakini Mungu akawaachisha kazi, akawa sacrifice kwa ajili yako. Sema amina. Unajua leo kopo imeonekana kwamba ni dili. Yaani imeonekana kwamba kanisa ni sehemu ya biashara. Kwamba pasta akisimama madhabahuni ni pesa nataka. Na ndio maana watu wanaongea vibaya anywhere. Wakati mwingine mtu haizi kuja kanisa kwa sababu anasema hakuna ni biashara tu. Hata wengine wanasema sisi tutoa sadaka zangu kwa sababu ya mchungaji. Wacha nikwambie, wokovu haumpi Mungu faida. Kwa mwenye haki hakumpi Mungu faida. Faida ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mtemani anamwambia Ayubu, unadhani kwa sababu ya wewe kwa mwenye haki Mungu anapata furaha? Ama unafikiria ya kwamba kwa sababu wewe unatembea katika njia timilifu kunampa Mungu faida? Jibu lake ni kwamba hapana. Furaha ya Mungu ni wewe kuishi maisha mema. Asema amina. Furaha ya Mungu ni kuona mke wako na watoto wako wanacheka mezani pako. Hiyo ndio furaha yake. Anasema aka kamtu nikaumba kwa mfano wangu, kakifurahia na furahi. Sema amina. Mwambie mwenzako alone. Furaha ya Mungu ni aone ukiwa na afya.
Furaya Mungu ni hali ukifanya kazi unafanikiwa. Furaya Mungu ni hali ndoa yako ikiwa na amani. Furaya Mungu ni hali ukimpiga shetani 10 nili ama 100 nili. Sema amina. Yani Mungu anapenda kuona ukiwa mtu mshindi. Ndio furaha yake. Lakini si kwamba atikiokoka ndio Mungu anafurahi. Furaha yake ni kwa sababu anaona wewe umetoka kwenye vifungo. Sema amina. Mpige Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kitabu cha Kolosai ile sura ya 3 ya kwanza mstari wa 13. Unajua siku hizi kuna watu hawapendi hata kukemewa. Ajikemewa nasema hiyo kanisa sitakwenda. Biblia inasema afadhali mwenye haki anikemee. Wangapi wameshasoma maandiko? Mwenye haki anikemee. Bwana asifiwe. Kwa sababu unapokemewa, unapoambiwa ukweli, unapokubali ile ukweli na kuonyesha unyenyekevu wako kwa Mungu, ndio faida ya maisha yako. Sema amina. Siku hizi tunataka tuitwe tu tumeokoka, lakini vile twende tu vile tunavyotaka. Wacha nikwambie, siku inakuja ili neno nalolisikia hautalipata. Kitabu cha Amos chapter 8 verse 11. Biblia inasema kwamba kuna wakati mtasikia njaa, lakini sio njaa ya neno. Kuna wakati mtasikia kiu, nani sio njaa ya chakula. Kuna wakati mtasikia kiu lakini sio kiu ya maji. Lakini kukosa kuyasikia maneno yangu. Inasema wasichana wazuri na vijana wazuri watavuka bahari kwenda bahari wakitafuta neno langu wasilipate. The time is coming now. Na haiko mbali. Sasa hii tumezoea neno mpaka tumemzoea Mungu. Tunaingia kanisani tunapotaka. Tunakaa vile tunapotaka. Unaweza amua mwenyewe niende kanisani ama siniende, sio shauri ya mtu. Sema amina. Siuseme amen. Bwana asifiwe. Hata wale ambao wako ndani wanasema ni Wakristo bandia, hawako tayari. Ndio Biblia inasema Makristo wa uongo. Utajiwache wewe ni Mkristo wa uongo. Mkristo wa uongo utamjua kwa sababu amesema pale anahubiri. No. Utamjua kwa namna anavyoketi na Mungu wake. Kwa namna vile anavyoabudu. Kwa namna vile amejitolea kwa Mungu wake. Biblia inasema mtawajua kwa matunda yao. Sema amina. Bwana asifiwe. Soma tusikie. Tasoma Wakolosai 3. Wanda tiki. Nitasoma Kolosai 1:13. Nasemaje? Naye alituokoa katika nguvu za giza. Nasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Akatuhamisha. Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme. Na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sema amina. Amen yenye afya. Alitukomboa katika vifungo, katika nguvu za giza. Wewe ulikuwa kwa, kuna mahali ulikuwa unapitia shida. Ndio likufanya ukamjua Yesu. Nikwambiaga 98% wanadamu wanaomfuata Yesu ni matatizo yaliwafanya wamfuata Yesu. Ni wachache sana waliopewa neema ya ya kumkubali tu Yesu kirahisi tu bila shida. Ni wachache. Wachache waliojaliwa hiyo neema. Wengi sana wanaokwenda kwa Yesu lazima kuwe na kitu kimemsukuma. Ndio maana hata unaona kanisani wakati wa maombi ukiambia watu wakuje kwenye maombi kwao ni shida. Lakini siku shida itatokea kama vile corona ilitangazwa, ndio watu walikuwa wanatafuta Mungu. Maana shida, nchi ikipata shida, ndio utasikia watu wameenda kufunga na kuomba. Inakuwa ni too late. Mungu hataki utafute kwa sababu ya kuko na shida. No. Hataki mtafute kwa sababu kuna vitu unahitaji. Anataka umtafute wakati wote. Ili wakati unahitaji ile nguvu iliyoko ndani yako italete majibu ya maisha yako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia mtu anakuambia pasta hata mkimwangalia watu wangapi, sio mtu mwenyewe ukimwangalia amechoka. Mtu mwenyewe ukimwangalia laana za kozi ziko kama double double, ziko kama 1000 kwenye mwili wake. Mtu mwenyewe ukimwangalia ndoa yake ina mateso. Anakuambia mimi hata ukinihubiria siwezi kuokoka. Acha nikupe siri. Mtu angejua thamani ya wokovu angekimbilia kwa Yesu. Na yule ambaye yuko kwa Yesu akijua thamani ya wokovu angeutunza wokovu wake. Maana hangojei faida ya uzima milele peke yake. Anaanza kupata faida akiwa hapa. Sema amina. Kama ni laana, bye bye. Umaskini, bye bye. Hakuna haja ya kuambia receive it in the name of Jesus. He already, Yesu akasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Kile mnahitaji mtazidishiwa. Maana Baba anajua kile mnahitaji kabla hamjaomba.
Imagine anahitaji. Ukiona mzazi anangojea mtoto amwambie baba ninunulie kiatu, huyo mzazi si mzazi wala elewi. Kimzazi anapoangalia mtoto amekaa breko anajua hapa ni kubaya, anaenda anambaia. Hivyo ndivyo Mungu anavyotutazama. Anajua kile ambacho unahitaji. Sema amina. Emeni yako iwe na afya. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Kitabu cha Warumi chapter 6 verse 23 nasema hivi. Inasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima, na si uzima tu, uzima wa milele. Umewahi kujiuliza kwa nini Wakristo waliokuwa ndio maskini kabisa? Nenda kafanya research. Mimi nimekataa umaskini kwa nguvu zote. Umaskini sio sema maisha yangu. Kama baba yangu ndio mwenye vitu vyote, ndio mwenye kila kitu, alafu nikuwe maskini, nakataa. Hebu sema nakataa. Sema kwa sauti kubwa nakataa. Bwana asifiwe. Usije ukabeba ile maandiko watu wanabeba wanasema inasema heri maskini wa roho, maana wataitwa. Kwani inasema maskini wa mwili? Inasema maskini wa nini? Jua kutofautisha maandiko. Kuna tofauti ya maskini wa roho na maskini wa mwili. Maskini wa roho ni mtu ambaye hata kama amekwenda kwa seminars, hata kama amekwenda kwa revival, hachoki kulitafuta neno la Mungu. Huyo ndio maskini ambaye bado anamhitaji Mungu. Hata kama ni tajiri, hata kama kuna mali, hata kama kuna maviate, hata kama compound yake imejaa magari, bado anamhitaji Mungu. Huyo ndio Biblia inasema maskini wa roho. Yaani ndani ya moyo wake bado anamtamani Mungu wake. Sema amina. Kuna watu wengine hapa ukiwapa pesa kanisani utawaona. Na Mungu amekwama tu hapo asikupe jua, najua anakupenda, anataka ufike mbinguni. Angalia kile kinakuzuia. Mwambie mwenzako lakini si wewe. Inawezekana wako madhara nodi. Bwana asifiwe. Yaani kuna watu hata Mungu hawezi kuwapa kitu kabisa. Maana anajua nikiwapatia, na kwa sababu nawapenda sitaki wapotee, anaamua kukubana hapo. Unaomba mbona watu wengine wanakuja kanisa na barikiwa, mimi sijabarikiwa, Mungu anasema kwa sababu ya upendo wangu ndio maana sijakupa. Because I love you. That's why sijakupatia. Ndio maana nimenyamaza tu. Nitakupa wakati ukifika, wakati kichwa, wakati utakapokoma, wakati utakapoelewa maintenance. Sema amina. Wakati utakapoelewa thamani ya wokovu wako, wakati utakapoelewa kilichokufanya ukae hapo ni nini, ndio nitaachilia vitu kwako. Maana mtu ambaye ameokoka hata umpe mabilioni ya pesa haonagi mabilioni zake, anachoonaga ni Mungu kwenye moyo wake. Sema amina. Lakini mtu ambaye hana Mungu utamjua tu. Alikuwa hana pesa, akipata pesa utaona hata tembea imebadilika. Akikusalimia, chana za salamu. Kusalimia mama. Pesa zimeingia. Akivaa gauni yake ya 10,000 anaona ukigusa ni matatizo. Akiingia kwako anaangalia kwako kama choo. Vile tu vitu vimepangana mpaka stuli zinapigana kule. Nilikuwa napita tu nimesema tu nije kusalimie mpendwa. Nilikuwa sitaki kukaa, anaangalia tu hivi. Mtu mwenye Mungu hata ukimkalisha kwenye udongo anakaa. Sema amina. Sema amina. Mtu aliyesagwa na Mungu. Ndio maana mimi kutoa samba zangu, kutoa pesa zangu sio shida. Mmekuwa na shuhuda kwangu. Nimetoa sehemu ya shamba na si moja. Sema amina. Zitaendelea kutoka. Mambo mwenzako zitaendelea kutoka. Asimpigie Yesu makofi mazuri. Alafu mimi napeana na napatiwa. Mungu huyu Bwana. Unapeana na wewe unapewa. Sema amina. Alafu zinakuja mingi. Nisikilize kwa makini. Ukitaka kutembea katika njia za Mungu, usidhani ndio Mungu anafurahiaga. Faida ni yako. Mwambie mwenzako faida ni yako. Yaani furaha ya Mungu inakujaga tu pale ambapo ameona mtoto wake amequalify, anafaidika kwenye mapenzi yake. Sema amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Hicho hicho kitabu cha Warumi ile sura ya 6, anzia sura ya 20:22. Anasema karama ya Mungu ni uzima, lakini mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo dhambi haitakufaidi. Dhambi ni hasara, maana utakufa. Sema amina.
Na kifo cha mwenye dhambi hakitokei kwenye mwili kwanza. Mambo ya rohoni. Kiroho ukisha kufa, hata vitu vyako vinakufa. Ndoa inakufa, familia inakufa, afya inakufa, biashara inakufa. Unakuta kila kitu hakiendi sawa. Kwa sababu umekufa katika roho, ulimwengu wa roho na hesabu umekufa. Kitabu cha Ephesians chapter 2 verse 1. Biblia inasema kwamba ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa yenu. Kwa hivyo ukishakuwa mfu, hakuna kitu kitakusogelea tena. Maana wewe tayari umekufa. Tofauti kitakachokuja kwako ni wadudu. Na wadudu hawakuji kufanya kazi nzuri. Wadudu ni kukula mwili wa mtu aliyekufa. Wadudu wanapatikana mali kwenye mzoga. Ndio wanaingia kwenda kukula. Kwa hivyo wadudu wa mtu ambaye amekufa kiroho ni umaskini, magonjwa, laana. Hizo ndio wadudu wanakukula kabla hujaenda kufa. Yesu akaambia, Mungu akaambia Waisraeli, ukichagua uzima, ukichagua baraka, umechagua uzima na utaishi. Sema amina. Ukichagua, amesema njia ngapi? Mbili. Na kukataa Yesu ni kukataa uzima. Yesu amesema kwenye kitabu kile cha John chapter 8 verse 10. Anasema shetani kazi yake ni kuiba, kuharibu na kuua. Lakini mimi nimekuja ili wawe na uzima, tena wawe na utele. Yaani Yesu akiwa ndani yako wewe ni mzima. Sema mimi ni mzima. Wewe una imani kweli? Hebu sema mimi ni mzima. Kuna mtu akisema hivyo hata kama alikuwa na ugonjwa unaondoka. Because kinachomata ni ile imani uko nayo. Sema amina. Yaani unaposikia Biblia inasema kwamba Yesu alisema amekuja ili na uzima. Basi anakuongoza kusema sema mimi ni mzima. Unaiweka kwenye imani hata ugonjwa kama nisumbua wiki kwa jina la Yesu. Mimi ni mzima. Na inaenda. Hebu sema mimi ni mzima. Soma pastor. Tasoma Rumi 6 kwanza mstari wa 20. Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki. Mlikuwa huru mbali na haki. Ni faida gani basi mliopata siku zile? Ni faida gani mlipata? Hakuna faida tulipata. Mimi nilikuwa mrefu. Nilikuwa nakulaga miraa. Nakumbuka nilikuwa natembeaga hivi. Nimepiga full jeans na kitambaa kimechorwa bangi. Alafu nimevaa Ray-Ban. Alafu ninachongwa miraa. Na saa hizo miraa zimekujaza mapepo na kutoa unasema cho, nitabai gari ya kitasha cho, nitaenda kuwa demu wa kizungu cha liangu. Nitaendaga Dubai nikalete makontena. Ukiamka asubuhi, wewe ni maskini wa kutupu. Maana mapepo zinakutia moyo. Angalia mtu mwenye kuvuta bangi utamjua. Mtu anavuta bangi, kunakumbuka wakati ambapo tulikuwa tunafanya kazi. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa mvuta bangi sana pale. Kabla mimi sijakuja kuguza hata hiyo bangi. Alikuwa anakaga kwa wateja wanakuja na kawaida nguo tulikuwa tunawekaga kwenye botiki moja. Kwa hivyo nguo ya mtu inajulikana kwa kuandika jina hapo kwenye kola. Kwa hivyo mteja akija yeye achangamke. Na mimi najua kwa sababu umeshakunywa bangi zako au unakata na mdomo hivi. Utajua hujui. Na customer akishika ya kwake anasema hii hapa si nzuri, hii hapa si nzuri. Sina hii hapa naona kama ni poa hata kuliko hiyo. Unakuta nguo kama 50 zimeenda za mtu mmoja, za kwako zinaachwa hapo. Bangi inakupatia moyo na kuonyesha wewe ni tajiri na wewe ni maskini. Sema amina. Tuseme amen. Kwa hivyo huko tulikwenda, tuliogea huko. Hiyo mateso, hiyo tuliona ni mastarehe. Madhambi tuliyatenda, tukaharibu maisha ya ndoa za watu. Tukajikuta na magonjwa yametupata. Isingelikuwa ni Yesu, leo msingelikuwa mna mchungaji mbele yenu. Lakini kwa sababu Yesu wa huruma, nilipoelewa kwamba sasa nitakufa, nilipoelewa sasa siponi, nilipoelewa sasa hakuna msaada pale utatoka, nikaenda kumpa Yesu maisha yangu. Sikujua shida itaisha. Nilipokwenda kumpa Yesu maisha, akaondoa matatizo yangu. Hiyo ndio maana ya salvation, kwamba nakutoa kwenye matatizo. Sema amina. Yesu makofi mazuri. Nikawa mzima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nilipogeuka tulikamgeukea Yesu, nikapata faida. Mungu hajapata faida. Mabijani yako, Mungu apati faida kwa wokovu wako. Sema amina. In fact, hata zile pesa tunasemaga toaga mtole Mungu. Hakuna Mungu. Ulishaona Mungu akikula pesa? Muulize jirani yako, ulishaona Mungu kweli? Hivi nikuulize, hebu muulize jirani yako tu, hivi wewe unaweza kumpa Mungu nini? Si muulize. Kwani unaniangalia mimi? Muulize yeye. Muulize tu, wewe unaweza kumpa Mungu nini? Yaani yeye atengeneze vitu vyote ukampe. Hakuna kitu kama hicho. Mungu aliweka tu mabalozi ambao wanamwakilisha yeye. Kwamba ukitolea fulani umemtolea Mungu. Ukipenda Joshua umependa Mungu. Sema amina. Ukimtii mchungaji umetii nani? Mungu. Mungu yeye hakuna siku utamwona kwa sura. Ameweka watu ndio wanamwakilisha Mungu. Mwambie mwenzako wewe ndio Mungu.
watu wajuagi huyo Mungu anaenda kutafuta tena wapi Geoffrey hao watu Mungu ni ujirani yako uko naye alisema ukitaka kunipenda na ujaniona ni unajidanganya tu tafuta jirani yako hapo muonyeshe upendo umenipenda mimi sema amina anasema wale nitakawatuma kwenu nitakawatuma kwenu mkiwapokea mmempokea ukinikataa umemkataa nani anasema ukiwakataa umemkataa Yesu ukimkataa Yesu umemkataa nani sema amina anasema watakaopokea ninyi wamenipokea mimi na watakao nipokea mimi wamepokea yeye aliyenituma sema amina pige Yesu makofi mazuri kwa ukielewa faida ambayo unapata kwa Mungu wako utautunza wokovu wako hautafaa vile ulikuwa unafaga ukiwa malaya hautabehave vile ulikuwa na behave ukifanya biashara zako za makendo ukiwa mkoro ukipiga watu ngeta unabadilisha maisha yako unaambia sasa Yesu nataka ukae ndani yangu utawale maisha yangu Mungu anapoona umebadilika naye anakuja kwako sema amina maji yatapale duniani Mungu anakojea tu watu watano Mungu alazimisha kimtu kuokoka. No? Wala ukiokoka kulazimishi kutembea katika njia zake. Mungu amekupa moyo, akakupa nafsi na akakupa akili. Kuna vitu vinne kwenye mwili wa mwanadamu vya maana sana. Number 1, roho. Number 2, nafsi. Bwana asifiwe. Sema amina. Nimesema nafsi, roho na akili yako. Maana wakati unaposikia haulazimishwi kama wakati wa Israeli walikuwa wanalazimishwaga unasemekana usipokutana siku ya sabato lazima upigwe mawe mpaka ukufe Mungu aliona majitu yote yakijaa hapa ni miili yao lakini moyo hauko na mimi akaamua kumwachilia Yesu akawa mwisho wa sheria ili kwamba usimwabudu Mungu kwa kulazimishwa ufanye maamuzi sema amina pige Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu Kristo sema pastor tusikie Ni faida gani mliopata? Anasema ni faida gani mliopata? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Maana mwisho mambo yote ni mauti. Angalia vile nilikula starehe. Vile nilikula mamira, nikavuta bangi, nikajifanya mimi ni cheki bobu. Eh? Wakati unje nikuta asije kupatia salamu na mkono, ni ile ya hivi, niache chali yangu. Mpaka unagonga hapo naambia gota cho. Mm? Bwana asifiwe. Sasa niwagotea majamaa wangu kama wanakumbuka, mnakumbuka kati chali yangu. Ni aje yeah. Unajiona una akili kumbe umeisha unapanga mambo unafikiri alafu shetani anakamataga maisha ya kijana lengo la shetani ni kuharibu destiny yako na Mungu anakamata maisha ya kijana lengo la Mungu ni ku make sure umefikia destiny yako sema amina so sema amen ukiona kijana mama yako labda pengine uko hapa wewe ni mwanafunzi unasoma ukiona mama anakuonya kitu ukiona baba anakuonya kitu siko faida yake anakutengenezea future hivyo ndivyo Yesu alileta wokovu atutengenezee maisha ya sasa na future ya baadaye sema amina ukimtii na kutembea katika njia zake uweze kupita mautini mpaka uzimani akupe baraka akupe amani hey, ndoa nyingi siku hizi kwanza kwenye ndoa hey, mwambie jirani yako umekana mwambie kwako kukwaje Mwangalie tu kwa uso bana. Utajua tu kama hata kikudanganya unaangalia tu. Mwambie kwako uko aje. Hata pengine asubuhi kuja hapo katukana bwana yako akamwambia mimi nakupenda napenda Mungu liko wewe si lazima unisumbue. Bwana asifiwe sana. Lakini walio na akili waongee maneno kama hayo. Wanakuwa na peaceful ndani ya moyo wao. Huwezi kuokoka kwa kumuita mume wako pepo. Hata kama amekaa vibaya unamwombea na huku unamtamkia maneno mazuri ya kumbadilisha. Sema amina. Yesu makofi mazuri. Leo kuna divorce kila kona. Ukija kule duniani divorce. Ukija kwa Yesu divorce. Huku ndio kuna itoga makristo feki. Mungu alisema hivi, sikiliza. Ahadi zake ni amina. Eh? Amina. Amina. Kwanza inaanza kusema ahadi zake ni ndio na ni amina. Na kweli, hebu sema kweli. Alichoahidi Mungu aliweka automatically. Hakuna siku Mungu atakuja afanya kitu kama alikuahidi atakulipatia chupa, hakuna siku Mungu atakuletea hiyo chupa. Ameweka chupa huku. Alafu akaweka condition. Hapa kuna condition. Hapa kuna condition. Hapa kuna condition. Chupa iko hapa.
Asa, wewe ukipita hizi condition ameweka, chupa ni yako. Sema mina. Kama ni ndoa nzuri ameahidi condition, fata processes za kimungu. Hallelujah. Pige Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Tusome kitabu cha Isaiah 48 verse 17. Nasema kwamba mimi ndimi nikufundishaye ili upate faida. Sio Mungu apate faida wewe. Kwa hivyo nikiwa hapa nikufundisha sio faida kwangu wewe. Kuna watumishi wamezoea kusemaga sikuzi pasta naona umeinuliwa sana huko na watu wengi. Hata wakisema watu 1000 ukosi milioni 20. Yaani watu wanaona pesa, waoni nafsi za watu. Hapana. Nimekataa kwa jina la Yesu. Sema amina. Mambo wenzako alo. Suseme amen. Hey, pasa sikuizi umeinuliwa sana. Tunaona ukosi watu 300. Watu 1000. Hey, umeinuliwa pasta. Wewe ukosi pesa. Hata sangine tunanichangu, tunakutanaga nayo huko. Ukisema sina, nakwambia wewe uwezi kosa. Una watu wengi, maana waone watu, wanaona fedha. Hakuna kitu kibaya kama utumikie Mungu kwa ajili ya fedha. Hata huduma yako itakuwa imekufa ingalikuwa inaonekana ni hai. Lakini nafsi moyoni mwako ukitamani nafsi. Ndio maana mimi siogopi kukukemea, siogopi kukukaripia kwa sababu mimi siko hapa kwa sababu ya pesa yako. Na ukifikiria ni pesa yako na unaniweka hapa toka na pesa yako naenda nayo kwenu. Sema amina. Bado utarudi hapo utanipata nimeshine, utanipata na gari yangu nzuri, utanipata na nyumba yangu. Hata kama sasa hivi sijajenga nyumba hiyo miaka yote nimehubiri, nitakuwa nayo. Sema amina. So sema amen. Pige Yesu makofi mazuri. Apatikane mtu mmoja ambaye anasema ninamtafuta Mungu, ni mti Mungu. Sema amina ili nipate faida. Hebu soma tusikie. Tasoma Isaiah 48 msara 17. Unasema nini pastor? Bwana mwokozi wako. Mtakatifu Israeli asema hivi. Anasemaje pastor? Mimi ni Bwana Mungu wako. Nikufundishaye ili upate faida. Sikiliza, anasema yeye ni Bwana Mungu wako anayekufunza. Kwenye kitabu kile cha Zaburi 32 msara 8 anasema kwamba nitakufundisha, nitakuongoza, nitakushauri. Nikuongoze katika njia ambayo unaipasa kuiendea kwa sababu hata Daudi mwenyewe alisema neno la Mungu ni taa ya miguu yake. Kwa hivyo ukiniona nimesimama hapa, nimesimama hapa kwa niaba ya Mungu. Anayekufundisha si pasta le kule, ni Mungu aliye ndani yake anakufunza ili upate faida. Sema amina. Kuna wakati mimi nasimamaga hapa nahubiri mpaka nasikia ni mimi nimeguzwa. Naenda namwambia Mungu thank you. Hata kama ni kuonya nimesikia nimejionya na mimi mwenyewe. Kwa sababu mimi situmiki kama mimi ndio najua. Natumika kwa sababu nahitaji kusikia pia kwa Mungu. Wakati ambapo nakubiria Mungu anachukua nafsi yangu, anaitumia kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Sote tunamhitaji Mungu. Sema amina. Pige Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Yohana 1 John chapter 4 verse 10. Kwa sababu leo tuko na shida, unapata watu wanapenda kuhamahama makanisa sana, acha kana yeye kanisa yake suhame. Hai. Anu kihama natisha na alafu kihama tena wataka kutafuta wengine uhame na wao. Watafute utakosa kondoo mbili za kufuata. Lakini hakuna faida mlikuwa mnatoa hapo kwenye hicho kiti. Lakini mngekuwa mnakaa kwa sababu ya Mungu, mngekuwa na faida kwenu. Ninaongea habari za watu walio karibu Bangi Saudi. Sema amina. Sema amen. Au sema tusikie. Tasoma waraka wa kwanza wa Yohana. Ina msara wa 10. Ili ndili pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu. Sio kwamba sisi ndio tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi. Lakini yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe. Akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Kwa sababu dhambi ndio zimetuletea mademoniki. Tuseme mfano, wewe uko hapa kanisani unatembea, unasema umeokoka na unaishi kwenye dhambi, uwezi kuepa shetani. Shetani anakujua vizuri sana. Tenda dhambi, sasa shetani atakuwa ni rafiki yako. Utakuwa unaimba, unaomba, unaabudu, mashetani yanakuonea. Kwa sababu shetani haogopi kuimba kwako. Haogopi kwa ibada yako, haogopi sadaka unayotoa. Anachoogopa ni mahusiano yako mema na Mungu wako. Sema amina. Unapokuwa na mahusiano mema, ndio maana unaona shetani alikuwa hana ruhusa ya kumgusa Ayubu.
mpaka aliporuhusiwa kwa sababu ile ilikuwa ni test. Ilikuwa ni mtihani. Na mtihani haikuwa ni punishment. Kuna different ya punishment na different ya mtihani. Sema amina. Anamwambia Mungu atachaje kukupenda Mungu? Atachaje kukuabudu? Atachaje kutukuza wewe wakati umempa mali na umempa ulinzi? Nikitaka kupenya nakuta mageti imewekwa siwezi kuingia. Moto unawaka kila kona. Atachaje kukupenda? Sasa Mungu nakuomba neno moja. Ruhusu tu niingie nichukue mali yake tuone kama atakufuru. Ukamwambia umeona ni hivyo. Mungu anajisifu kwa shetani anamwambia mtu ambaye ni mwelekevu mwenye haki. Sijajipatia mtu kama yuko hii dunia yeye peke yake. Amepata neema. Akamwambia basi kama wewe unaona ni mali ana haja nazo, yani anazifanya ananiabudu. Kama ni hizo magorofa ako nazo, kama ni hizo mangamia, ni hizo maviaki ako nazo, nenda kabebe zote. Alafu tuone kama atabadilika. Mungu alijua moyo wa Ayubu. Alijua Ayubu hampendi kwa sababu ya mali. Kuna watu hapa ukisema sema haleluya anakumbuka vile makastoma walileta pesa nyingi jana. Anakumbuka vile aliweka pesa kwenye account nyingi. Haleluya, amen, amen. Ngoja ziguswe. Siku zitaguswa hata kanisani akanyaki. Anasema hiyo kanisa ni kama inisaidie au kuja kanisani kanisa ikusaidie. Ulikuja hapo kutafuta Mungu. Mungu akusaidie. Hakuna kanisa linasaidiaga mtu. Anayesaidia watu ni Mungu. Siku hizi mmekuwa na tabia kwenda makanisa nasema hiyo kanisa inakuwa na kisirani, nienda hapo nikafilisika, nilitoa pesa kwenye madhabahu fulani, hiyo madhabahu ikaniharibu akili. Madhabahu halisi hayakai ndani ya baraza kama hii. Madhabahu halisi si ya mjengo, madhabahu halisi ipo ndani yako. Madhabahu yako ndio mbaya, ndio imekuharibu wewe. Sema amina. Na unajua wachungaji tumetengeneza watu kwenye mfumo mbaya. Mpaka tunaambiaga watu hii madhabahu ndio kubwa kuliko madhabahu zingine. Tumesikia watu wakihubiri, hii ni higher altar. Hii ndio inaweza kukubariki. Ukienda kwa altar zingine haziwezi kubariki. Wanaongea na kiburi because they don't know madhabahu ambayo tunayabudu sasa hivi si hapa. Hii ni mjengo tumejenga, tukaweka mabati ili tusinyeshewe, tukaweka tiles ili macho yetu yafurahie, tukaweka gypsum ili macho yetu yafurahi. Mungu afurahishwi na tiles, afurahishwi na mabati, anafurahishwa na moyo ulio safi. Tuseme amen. Mambo ya mijengo iliisha na kina Sulemani. Yesu akasema ya kwamba unajua kuna watu hawaelewi na waambia ukweli. Hebu soma kitabu cha Acts. Matendo ya Mitume chapter 7 anzia verse 48. Usije ukasema ni maneno ya pastor. Mungu akagi hapa. Usije kulala kwenye madhabahu ukiamini hapo ndio Mungu anakaga. Sitaki nikudanganye. Hiyo mentality sitaki uwe nayo. Madhabahu iko ndani yako, tembea nayo, unakaa nayo, unalala nayo. Ile ambayo Yesu anakaa. Sema amina. So sema amen. This is the in the New Testament, not Old Testament. Old Testament Mungu alikuwa anakaa kwa nyumba na kwa kasanduku ambacho kilikuwa kinaonyesha mfano. Maana nyumba imejengwa imewekwa sanduku ndani la agano. Sanduku lile ni Mungu mwenyewe anakaa ndani ya nyumba, lakini ilikuwa ni mfano wa mtu ambaye ameoshwa Mungu akaa ndani yake. Hebu soma tu skip pastor. Tasoma Matendo ya Mitume 7:47. Inasema nini? Lakini Sulaimani alimjengea nyumba. Ila yeye aliye juu akai katika nyumba. Hebu siku majirani yako watu wanalala hapa. Soma tusikie. Lakini Sulaimani alimjengea nyumba. Sulaimani alimjengea Mungu nyumba. Ila yeye aliye juu. Akai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono. Akai kwenye hizo nyumba zilizofanywa na mikono. Kama vile asemavyo nabii. Mbingu ni kiti changu cha enzi. Sikiliza nimalize tu mwenyewe. Nasema mbingu ni kiti changu cha enzi. Na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Ni mahali gani nitakaponijengea? Ni mahali gani nitakapostarehe? Si hivi vyote ni mimi Mungu nimefanya? Lakini ukisoma kwenye kitabu kile cha Isaia 66 verse 2 anasema nini? Au soma tusikie. Tusome Isaia 66 mstari wa pili. Anasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote. Vikapata kutokea. Asema Bwana. Endelea. Lakini mtu nitakayemwangalia. Huyo mtu ndiye nitakayemwangalia. Mtu aliyemnyonge. Mwenye roho iliyopondeka. Atatamkaye asikie neno langu. Huyo ndio Mungu atakaa ndani yake. Kulingana na kitabu cha Isaia 55:57 kuanzia 15. Mtu ambaye ametubu, mtu ambaye ametoka hapo kwa dhambi akampa Yesu maisha yake. Hapo ndipo Mungu anakaa na kukupa faida. Faida ni yako si ya Mungu. Sema amina. Pige Yesu makofi mazuri.
kwa jina la Yesu. Hata hicho kitabu cha Warumi kusoma mpaka mwisho. Mtaenda kusoma mpaka mwisho hicho cha Warumi 6:23 usome mpaka mwisho. Utaona Maria anazungumzia kuhusu kwamba mtapata faida. Kwa hivyo faida ni yako, faida si ya Mungu. Kitabu cha Wathesaloniki wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 9. Tunaenda kumaliza sasa, kuombe kwa jina la Yesu. Soma hapo. First. Wazungu nimalizieni hapo. Ha? First nini? Thessalonians chapter 5 verse 9. I know English more than you, don't worry. Nitasoma Thessaloniki wa kwanza 5 mstari wa 9. Nasema nini? Kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake. Hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu. Lakini tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye. Basi, kwa hivyo hakutuweka kwa hasira. Lengo lake ni atuokoe. Ukiwa unaishi kwenye kifungo cha aina yoyote na umeokoka, kataa kwa nguvu zote. Kaa chini mwambie Mungu, hiki kifungo sio sehemu ya maisha yangu. Sema amina. Amesema kwa mapigo yake tulifanyaje? Alifanyika laana ili tufanyaje? Ha? Alibeba magonjwa yetu na madhaifu yetu yote. Sema hivyo. Sema amina. Anasema hii ni mwingi wa utajiri kwa wale ambao wanamtegemea. Bwana ape sifa. Tumalizie na hiki kitabu cha Efeso 17 mpaka 19. Kwa hivyo Mungu hajatukasirikia, lakini ametuokoa kupitia mwanae. Kwa hivyo unapookoka useme, ama unapotembea katika njia za Mungu, usiseme kwamba ni faida ni ya Mungu. Ama ukikosa kuja kanisa, eti unamwambia Mungu kwa sababu nimekuomba hujanijibu, mimi hata hiyo kanisa siendi. Hata mambo yako sitaki. Maana kuna watu wengine walishafuraga, wakakasirika, wakasema sasa hata mambo ya kanisa wataki, hata Mungu sitakuamini. Usipomwamini anasema hata msipomwamini atabaki ni wakuaminiwa. Sema amina. Mbinguni kuna mabilioni ya malaika wanaimba usiku na mchana wakisema unastahili Mungu uliyeko na atakayekuwako. Mungu hana hasara hata siku moja. Atabaki kwa Mungu. Hata alipokuwepo peke yake hakuna mtu ambaye alikuwa kabla hajaumba vyote. Alikuwa ni Mungu. Sema amina. Jifunze kunyenyekea kwa Mungu. Hata wakati ambapo unaona umeomba jambo, umetoa sadaka lijafanyika, kuwa humble. Mwambie Mungu najua hata usiponijibu bado utakuwa Mungu tu. Hata kama hujanipa baba najua wewe ni Mungu. Sitakukana. Mimi niliomba watoto for 15 years. Mungu asikii wala aongei. Hata sadaka zangu ni kama niliona zimepotea. Sadaka nilitoa za aina nyingi. Maombi nilifunga sana. Nilitafuta Mungu nikiwa na mke wangu wakati mwingine nikamwambia unajua Mungu saa nyingine haeleweki. Lakini nikafika mbali nikasema nimechoka kutoa sadaka, nimechoka kuomba, sitaki tena kumsumbua Mungu maana najua hata kama ni maombi alishasikia. Wacha nimngojee atakuja kwa wakati wake. Nikamwambia Mungu I know one thing kwamba ulishasema tukikutegemea wewe na tukikutumikia kulingana na kitabu cha Kutoka chapter 23 verse 25. Nasema kwamba utahakikisha hata hakuna hakutakuwa na aliye mharibu mimba na aliye tasa. Kwa hivyo najua Mungu kitu kimoja, mimi si tasa. Hata kama hujajibu, hujasikia sadaka zangu, maombi yangu, sitakukana. Nitaendelea kusema wewe ni Mungu. Na nilikuwa naenda kwenye makrusedi nikisema watu walio tasa watokeni waombee na waombea. Tukimaliza kurusedi mtu mmoja ananifuata hapa ananiambia unajua sisi tunakushangaaga. Wewe una mtoto lakini unaita watu walio tasa. Nikamwambia kukosa kwangu watoto akumfanye Mungu kuwa yeye hawezi. Bado yeye ni mweza yote. Yeye ni mpango wake na mawazo yake alionayo kwangu. Hata asiponijibu, hata nikikufa bila mtoto, bado ataitwa Mungu tu. Sema amina. Kwa hivyo langu ni kunyenyekea na kumwambia Mungu asante. Leo niko na watoto watatu. Na watakaokuja sasa hivi I think watakuja mapacha kwa wakati unaofaa. Sema amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwambie mwenzako alo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, wokovu ni kwa faida yako. Shikilia Yesu, tembea kwenye njia zake, kubali kuonywa, kubali kukaripiwa, kubali kusema kwenye mstari mzuri, utaziona hizo faida zinakutembelea. Kuna wakati utaomba uombe utajiri, utakuja automatically. Mungu atakupa kibali, atakupa neema ya kubalika kila unachokifanya, kitafanikiwa. Kama ni vifungo viko ndani yako, vitakuacha tu. Alimradi ameshaahidi ya kwamba ametiwa mafuta ili wewe uwe huru. Wewe uko huru kweli kweli. Yesu akaambia wanafunzi wake, mtajua ukweli na ukweli utaweka huru. Tamanini ukweli, msikubali mahubiri ya ajabu ajabu ya kuambiwa pokea hela kwa M-Pesa, ya kuambiwa sijui kuna michanga ubebe utembe nayo, mafuta tembea nayo. Msikubali.
na waonye kama baba yenu. Tembieni na neno la Mungu. Mkimpata pasta anayesimamia neno, msikilizeni huyo. Sema amina. Lakini mkimpata anayesema leo ninaona ukienda kuinuliwa without word, kama hakuna neno la Mungu, achana naye. Sema amina. Beba neno litakusaidia. Petro alipofundishwa neno samaki zilijaa, hakuhitaji kutabiriwa. Simama na miguu yako. Hallelujah. Inua mikono yako tu.